Yo, what's up, people? This is Mocha the Poet. Welcome back to another episode. So in my previous episode, by the way, thank you for my subscribers. First and foremost, nime appreciate sana. Appreciating everything you're doing to me. Appreciating for suggesting I change the location. Niliwambia mi pia kizungu si mchache. Mwalimu wangu wa English alinambia, usiseme nation, sema nation. Usiseme location, sema location. Mimi nakwambia pia mimi kizungu si mchache. Huu ulimi ni mzito lakini mdomo wangu ni mwepesi. So by the way, let me take it from where I left. Kizungu pia chanikoroga jamaa. Usiteke sana So mazee, mimi nilikuwa naambia on my previous episode about this friend of mine. Na feel nisimtaje jina cause tricota ama fans wangu anamjua. So ujamaa story yake from my last episode. Kama uja view my last episode, kindly check out my previous episode. Utapata hii story vile ilianza. So best yangu walikuwa na manzi yake. Hawa ni macouples. Wameanza kudate like ni maani hawa maniu couples. Wako kama month old. Unajua month old ni kama few months old yani. Si wazee sana. So hawa ni macouples wamemwajitreat. Wameenda vacation. Vacation. Wameenda vacation kule South Coast Ukunda. Ameenda kupeana D yani. Yes, wameenda kule Diani Ukunda. Alafu jamaa alifika hivi mazee kwa hiyo hotel 5 star. Anapata ule demo alikuwa na date night previously ndo receptionist. Unajua ajamuona for like 4 to 5 months. Alafu anapata mazee udem ni mrembo. Dem amekill. Dem amon. We sijui kwa usheo na watu warembo ambao unasikia. So huu jamaa amepata receptionist ndo huyo mrembo. Na huu receptionist ni ule ex wake. Kumbuka hawakuachana in bad terms. Najua mapenzi, mapenzi ndo main topic tunaongelea by the way. Team ni mapenzi, usisahau hiyo story. Yo, so huu boys wetu amefika hapo kwa receptionist. We imagine mazee mtu amefika hapo. Wako wawili yeye na kapolo wake na vacation kule Ukunda Diani. Ina 5 star hotel, hotel flani hivi na feel niseme jina sahihi. Yeah, so una imagine amefika hapo bana. Hello, hi. We've come here for a 3 day vacation. Ni vacation si vacation. Yeah, so una imagine bana anapata receptionist ni huyo mrembo. Ingekuwa wewe ungefanya nini? Hiyo ni swali tu naweza uliza. Uko na manzi yako, mume chill tu, mmeenda vacation, alafu unapata receptionist ni ule dem mwingine ulikuwa na date. Mwenye amko achana in bad terms. Unajua kuna hiyo mapenzi iko na mambo ya mapenzi, the word mapenzi. Hiyo theme by the way, you affect watu wengi sana. Usione hivi. So na imagine mazeo msa amefika hivi kwa receptionist, anapata receptionist ni mrembo. Anashangaa atafanya nini? What next to do, what will he do? If it were you, what would you do? So you'll answer me in the next episode. Let me check out. Holla, bye.